Majenzi wa kanisa hili, majenzi wa Thika na Kiambu County, we are here to tell you today, the agencies of this county and the agencies of this country, that you are not alone. Ingawa munahisi kama mmesalitiwa, mumedhulumiwa na serikali ya Zakayo, tukiwa hapa na Stephen Kalonzo Musyoka, huyu Kioni, baba yao na timu hii, tuataka leo tuambie, you are not alone, we stand with you. Tuko na ninyi. Na upande ni mbili tu Kenya sasa. Either uko na majenzi na wa Kenya, ama uko na Zakayo. Hapo hakuna katikati hapo. Nimeona gazeti inasema ati Raila anapitia katikati. Hapana. Taifa Leo, sijui kama umeona hiyo headline. Hapa hakuna katikati. Hapa you are either with the people of Kenya or you are with Zakayo. Mambo ni mangapi? Mawili. For the avoidance of any doubt, tukiwa Kiambu County leo tutaka tuseme hawa tulio hapa, we stand with the Gen Z's, with the millennials, with the people of Kenya. Wale wameamua kwenda kusimama na Zakayo, wamepanda juu ya mti kushikilia Zakayo, kumusaidia Zakayo, we want to tell you today, we are not party to it. Mumepanda juu ya mti kusaidia Zakayo. Gen Z walikuwa wamelemea Zakayo, walikuwa wameshukisha Zakayo, mguu mmoja ilikuwa imefika chini. Kweli si kweli? Gen Z walileta shida, wakafanya a president who was a globetrotter to be converted from a globetrotter president to a resident of Kenya. It is not right for any of us who stood and told people that we can fight for you to go and join the people we were fighting against. It is not right. And I'm talking to our brothers who have been enticed into this thing called broad government. Please, hii damu itakuwa kwa mkono yenu. For God's sake, the kamea mudu tiaburi, na the kamea mudu deiti kagaburi, iyo ni the kame iranyu roka gara miguru ya chianachi to from all over the country. And you dare take a seat in government on account of that blood? It is not right. Naomba hivi. As my brother Eugene so clearly put it, you are either with the Gen Z and the people of Kenya or with Zakayo. It's as simple as that. Me, I want to invite all the Kenyans of goodwill, bila kujali misingi yetu ya kikabila, tuungane, tuokoe nchi yetu hii. We do not have another country. Hawataki waitwe Zakayo peke yao. Eh, jamaa hataki kuitwa Zakayo peke yake. Wale ambao waliingia kule kutoka kwa mlengo wetu, nataka wajue hivi, wale maminisa wane wale, waziri mwenyewe anaitwa Ruto. If they don't know, because they have sworn allegiance. Now, hakuna moja wao wale wane ambao ni president. Alikuwa amesema hakuna siku kutakuwa na serikali ya nusu mkate. Dio Kenya kuwe na opposition, ile inasimama imara. Dio Kenya, serikali yake, iwe inachungwa vile inakaa, inatakikana. Juzi mumeona, ame invite opposition, akaweka ndani ya serikali yake. Na sisi tunashukuru bwana mheshimiwa Kalonzo Musyoka sana, mheshimiwa Eugene, pia mheshimiwa Kioni na viongozi wengine wote wa Azimio, wale ambao wamekataa kuingia kwa serikali ya Zakayo. Kwa sababu hawa ndio ambao wamesimama na mwananchi. Especially watu ya mlima. Tukiona Kalonzo Musyoka watu wajue, sisi nakumbuka yeye vile tulikuwa tumemuona, tunamuona akiwa kwa serikali ya Kibaki, akiwa vice president ya Kibaki. Serikali ambaye inatambulika Kenya mzima
ati serikali ilileta mabadiliko na ikaleta maendeleo. Sasa tukiona Kalonzo, sisi hapana tuona mtu tu ambaye ni wa Wiper, ambaye ni wa Azimio, kiongozi wa Azimio. Sisi tunaona kiongozi ambaye alifanya kazi ya maana sana na mheshimiwa Kalonzo na mheshimiwa Kibaki. Na sisi watu ya jamii ya Mount Kenya region, sisi tunarudisha ile uhusiano wetu wa kutoka independence wa chama yetu ya Gema. Chama yetu ya Gema ile tulikuwa pamoja na jamii ya Wakamba, hiyo ndio chama ile ambaye imesharudi. Na umesikia kiongozi mmoja hapa akisema hata hapa Kiambu ameanza kuchaguana kwa maoni kwa chama ya Gema. Sisi tunataka kuambia mheshimiwa Kalonzo Musyoka na wengine wote wajue katika Mount Kenya region, watu wote wamekubali turudi kwa ile muungano yetu ya Gema, tushikamane sisi wote ndio tuongee sauti moja na tuweke mkataba. Hakuna siku ingine tutaenda kwa uchaguzi kuchagua mtu kiti ya rais bila kuandikiana maandiko na yeye. Sasa mzee, wakati wako umefika. Praise the Lord. Hii idara ya Kalonzo nirekinye na gutire goma kana mudu kana kitu kitonya kwasia ati hata shika hiyo kiti. Kama venye baba yao alisema, wakati wa mheshimiwa Kalonzo umefi, na ndio sisi tumekuja. Tukisikia Kalonzo wako sasa, sisi zote tunato. Na nawashukuru sana. May God bless you.